Ah, fadhali nimekuona mzee Shayo. Eh? Nini? Nini? Naomba tu nilipe hela yangu. Ah, sasa sikiliza, hela yako na kulipa baadaye hapa. Nilikuwa napambana na watu wananicheza pesa hapa. Cheza pesa, shinda pesa. Leo nacheza paka nipate hela. Ni michezo mirahisi kwa sababu unaingia kwenye simu yako. Mm. Unaingia kwenye eneo la muamala. Ndio. Si ndio? Kutafuta miamala. Ukishamaliza pale unaingia kwenye eneo la kulipa bili. Lipa bili pale, namba ya kampuni ni 551551. Kumbukumbu namba, unaweka namba zako 5 za bahati. Tano za bahati. Inakuja unachagua kiasi. Kuna 500, 1000 na 2000. 500 unashinda milioni 7.5, 1000 unashinda milioni 15, 2000 unashinda milioni 30. Cheza pesa, shinda pesa, na hata usiposhinda unaingia kwenye draw ya kushinda milioni 2 kila siku. Mimi nitaacha kukulipa hela yako. Cheza pesa, shinda pesa. Oh, yeah. Ngoja basi ngachukue simu. Chapu tuje tucheze hapa.